إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، إني watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa Allahu al-khalqa ay ath-thaqalaini lighayatin muhimmatin. Allah amewaumba majini na wanadamu kwa lengo lililokuwa la muhimu sana, ala wahiya alqiyamu bitauhidih, ni jambo la kusimamia kumpekesha yeye subhanahu wa ta'ala, wa ta'atihi wa ibadatihi, na kumtii yeye na kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamirihi wa jitinabi nawahi, kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Lakini sio hivyo tu, watazawudi bil khairati wat ta'at, na kuchuma mzigo na zawadi kwenye mambo ya kheri na mambo ya taa, walisti'dadi lil akhirati, na kwa lengo la watu kujiandaa kunako akhera, wal mujahadati bisabri wal musabara, na watu kutoa juhudi mbalimbali na kuweza kusubiri vile vile na kuzifunga nafsi. Kullu dhalika, mwanadamu ayafanye hayo yote hata yaati amrullah, mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu, wa an yaqifa baina yaday Allah, na akafikia kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala al-mutaali al-kabir. Haya ndiyo baadhi ya malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemleta kwayo mwanadamu katika huu ulimwengu. Qala Maula jalla wa ala fi kitabih, amesema Allah ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikumuumba mwanadamu wala sikumuumba jini wala majini illa liya'budun, isipokuwa wote hao waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kukaa kwenye hii dunia ni wao kunyenyekea kwa Mola wao, na wao kutekeleza amri za Mola wao na kujiepusha na makatazo ya Mola wao subhana. Wa qala aidan, na pia Allah kasema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na uendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umauti utakapokujia. Hiyo ndiyo safari ya ibada inapokuwa imeishia. Lakini Allah pia akasema, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, yeyote atakayemtii mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sunna zake na maelekezo yake, huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah subhanahu akatuambia ndani ya Qur'an, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, watu wachume na wachukue zawadi katika hii dunia, na bora ya zawadi ni taqwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah pia akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah, na nafsi
Itazame ni jambo gani mlitanguliza siku ya Kiyama, jambo gani itakalokuwa lenye manufaa kwake yeye mwanadamu mbele ya Mola wake subhanahu subhana. والنبي صلى الله عليه وسلم كما في جامع الإمام الترمذي متوم صلى الله عليه وسلم نايكسيما اغتنم خمسا قبل خمس pata faida kwenye mambo matano kabla hayakudiriki mambo matano. Chuma kwenye mambo haya matano, pata faida, pata kheri kwenye mambo haya matano kabla hayajakufika mambo matano ya baadaye. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hayataka kabla mautik, uhai wako kabla ya kufa kwako. Utengeneze uhai wako kwenye manfaa, chuma kwenye uhai wako yale yenye kumridhisha Mola wako. Bali Mtume pia akasema, wasihataka kabla suqmik, na afya yako kabla ya wewe kuumwa. Pale ulipokuwa na afya, pambana uweze kumridhisha Mola wako. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasihataka kabla mautik, na afya yako, wasihataka kabla suqmik, na afya yako kabla ya wewe kuumwa. Wa shababaka kabla haramik, na ujana wako kabla ya ukongwe wako. Lakini pia akasema, wa faraghaka kabla shughlik, na muda wako na faragha ulionayo itumie kabla ya wewe hujaanza kushughulishwa. Wa ghinaka kabla faqrik, na utajiri wako na mali zako ulizonazo tumia kabla ya kuwa wewe ni fakiri. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanaonyesha ya kwamba mwanadamu kuwepo kwenye hii dunia ni fursa. Kuendelea kuishi na kupumua na kuwa na afya, hii ni fursa anayotakikana aitumie vizuri. Wa inda al-Imam al-Baihaqi, na kwenye sunna jami' au sunan lil-Imam al-Baihaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalul mu'minina imana ahsanuhum akhlaqa, muumini aliyekuwa na imani ya kisawasawa ni yule mwenye tabia zilizokuwa nzuri. Lakini pia Mtume akasema, wa akiyasuhum aktharuhum lilmauti dhakira, na mwenye akili mwerevu ni yule ambaye anakikumbuka sana kifo. Bali wa a'dhamuhum lahu isti'dada, ni mwenye kuyafanyia maandalizi makubwa kunako hicho umauti, kunako kifo ambacho kinachomkabili mbele yake. Amekuwa ni mwenye kukiandalia mazingira yaliyokuwa mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yenye waja wa Allah subhanahu, fa inna Allah qad bayyana fi kitabih, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ndani ya kitabu chake juu ya jambo la kuchukua tahadhari ya kama mwanadamu alla yaghtara bil gharur, asihadaike na shaitan, bali asihadaike na haya maisha ya dunia ambayo ndani yake kumejaa fitan, kumejaa fitna mbalimbali, kumejaa ghurur, kumejaa udanganyifu, kumejaa starehe, kumejaa mabalaa mbalimbali. Bali haya maisha mwanadamu anatakikana awe ni akiyasun nasi, awe ni mwerevu sana kwenye haya maisha, kwa sababu ni maisha ambayo ni gharara, ni maisha yenye kuhadaa. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe tu ya kuhadaa. Bali Allah pia akasema, wama hadhihi alhayatu dunya illa la'ibun wa lahu wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Na hayakuwa haya maisha ya duniani haya isipokuwa ni la'ibun, ni mchezo tu, wala huun, na ni upuuzi tu. Wa inna ad-dara al-akhirata, na kwa hakika maisha ya akhera, lahiya al-hayawan, huko ndio kuna maisha ya milele. Lahiya al-hayawan, ndiko kuna maisha ya sarmadia. Lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun, lau watu wangelikuwa wanajua. Lakini Allah pia akasema, i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Tambueni ya kwamba hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni laibun, ni mchezo, walahun, na ni upuuzi, wazidatun, na ni pambo tu hili maisha ya dunia, watafakhurun bainakum,
na kujifakharisha watu kati yenu, watakathurun fil amwali wal aulad, na watu kukithirisha mali, kukithirisha watoto, ili aweze kujifakharisha mbele za watu kwamba jamaa min al amwali kaita wa kait, kwamba amekusanya katika mali kiwango hichi, akaunti zake za benki zinasoma kiwango hichi, akaunti zake za simu zinasoma kiwango hichi, amejenga kile na kile, amenunua vile na vile, Allah amemruzuku watoto kadha wa kadha wa kadha. Hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni tafakhurun bil amwali wal aulad, ni kujifakharisha kuna mali na watoto. Wallahu a'lam. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika mtihani na fitna na katika balaa na musibatun jasima, na msiba uliokuwa mkubwa, ni msiba na mtihani na fitna ambayo yaishuha alalamu alhain, ni msiba na mtihani ambao dunia inaishi nao leo hii, katika msiba ambao umemghafilisha mwanadamu, katika fitna ambayo imemfanya mwanadamu ayasahau yale ambayo amekusudiwa aishi kwenye hii dunia kwayo. Ala wahia, nao ni fitna harbun barida, ni mtihani wa fitna ya baridi, wal aduwu almakira, na ni fitna ya adui anayefanya vitimbi vya sirisiri, bali wasummu labib, na ni sumu ambayo inatumia akili sana, ni sumu ambayo yas'a biha a'da'u hadha ad-din al-'azim, wanaieneza maadui wa dini hii kubwa na tukufu. Ala wahiya kurratul qadami wa ka'sul alami, ni mtihani wa mpira wa miguu na kikombe cha dunia, au kikiite kwa jina lingine zallatul alami, kutereza na kukosea kwa kidunia. Harbun dakhili, vita ya ndani ya siri kabisa, tena barida, hakuna anayeweza kuihisi kama hii ni harbun dakhili, wala mtu hawezi kuhisi kwamba hii ni summun, ni sumu ambayo inampenya mmoja baada ya mmoja, alfajiru walbarru, mwema na muovu, wote wanaitafuna na kuinywa kidogo kidogo. Ndugu zangu, kurratul qadami wa zallatul alami, mtihani huu wanaueneza maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, tena wanaueneza kwa kiasi kikubwa sana, kwa mashambulizi makubwa sana, ambayo mtoto mdogo naye pia anaanza kuinywa. Mzee anayemalizikia uhai wake wa dunia, aliye kwenye 10 la mwisho la kumalizia maisha yake, bado naye amalizia kuinywa sumu hii ya ka'sul alami, zallatul alami. Ndugu zangu, awalan, jambo la mwanzo, alinalama, tuweze kujua Uislamu wetu huu haujaharamisha mazoezi wala michezo. Dini yetu ya Kiislamu hii ina adilla mbalimbali na ushahidi mbalimbali kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam,
dalili zinazothibitisha uhalali wa watu kuwa ni wenye kucheza michezo ambayo itakayokuwa imechunga vidhibiti vya kisheria. Sawasawa itakuwa ni michezo ya kinyoyo, sawasawa itakuwa ni michezo ya viwiliwili, sawasawa michezo hiyo itakuwa ni michezo ya kutibu maradhi ya mtu alionayo wakati huu, au ni kutibu maradhi ya kesho kutwa. Uislamu umehalalisha michezo kwa adillatun kathira. Mtume wenu sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu alqawiyu khairun wa ahabbu min Allah min almu'min adh-dha'if. Muumini mwenye nguvu ni mbora tena anapendeza sana mbele ya Allah subhanahu kuliko muumini ambaye ni dhaifu. Wanawachuoni wa tafsiri ya hadithi hii wakasema, nguvu inayokusudiwa hapa ni quwwatun badaniya, ni nguvu ya kiwiliwili, wa quwwatun diniya, na vile vile nguvu ya kidini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipomwijia kumshtakia kunako uchovu wanaoupata, faamarahum bin naslan, akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an-naslan, waweze kutembea kidogo. Wa hiya min anwa'i riyadha, ni katika sampuli ya michezo. Walikuwa wamechoka na uchovu mbalimbali, wakamlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha wafanye an-naslan, waweze kutembea tembea, waende kule na kule. Na kweli walipofanya mwili wao ulikaa vizuri, ibadallah. Lakini pia kwenye umratul qadha, alipokwenda kufanya umra Mtume, umratul qadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba an yarmulu bi thalathati ashwati alula, watembee kwa haraka haraka kwenye Kaaba pale mara 3, tena watembee kwa nguvu kweli kweli. Liyara almushrikuna quwwatahum, ili washirikina waliokuwa juu ya milima na juu ya majabali waone kwamba wale waislamu wana nguvu, na yale tuliyowatuhumu nayo kwamba wana maradhi, hawana maradhi. Walitembea pale masahaba kwa nguvu kwenye shautu, kwenye ule mizunguruko 3 ya mwanzo. Washirikina wakathibitisha hilo ya kwamba waislamu wana nguvu. Lakini sio hivyo, ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu Wahabeshi kucheza ndani ya msikiti kwa kutumia vifaa vya kivita, warusha mishale, warusha mikuki. Mtume aliposema kuwaruhusu wale Mahabeshi kucheza mule ndani, akasema likai ya'lama alyahud, ili Mayahudi wajue anna fi dinina fushatun, kwamba kwenye dini yetu kuna hali ya fusha, ya upana. Wa inni bu'ithtu bilhanifiyati samha, nami nimetumwa kuleta ukarimu kwenye hii dunia. Wa inni bu'ithtu bilhanifiyati samha, nimetumwa na dini ambayo ni hanifia, inayowaamrisha watu muabudu Allah peke yake, na ni dini iliyojaa ukarimu. Wahabeshi walikuwa narusha mishale ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riadha, michezo ni kitu kipo katika dini. Uislamu wetu umeruhusu watu kucheza, ikiwa ile michezo itachunga vidhibiti vya kisheria, itachunga kanuni za kisheria, ikawa ni mchezo kwa ajili ya kujitengenezea afya njema, ikawa ni michezo kwa ajili ya kujikinga na maradhi mbalimbali ya leo na ya kesho. Uislamu haukatazi mchezo wowote, mchezo ambao utakaochunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Michezo hiyo ni mubahu inda shar'ina. Sheria yetu imeruhusu michezo ya namna hiyo. Sasa tukiangalia dhawabitu sharia, tukitazama baadhi ya vidhibiti vya kisheria, tukaviangalia kwenye kurratul qadami wa zallatul alam, kwenye mpira wa dunia na hili kombe la dunia na michezo hii ya mguu ambayo watu wanaicheza, tunaona kabisa anna kurratul qadami, kwamba mpira wa miguu huu unaotajwa, kharajati, umetoka kwenye yale mazoezi riyadhatun lil abadan, umetoka kwenye mazoezi ya kiwiliwili, umekwenda kwenye laibun bil adiyan,
ni kwenda kucheza na dini za watu, kwenda kuziharibu dini, wa khasatun al-Islam, na hasa dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu ndiyo dini ambayo imenyooka, ndiyo dini ya kweli, ndiyo dini ya sawasawa anayotakikana kila mwanadamu aifuate, awe Mnasara, awe Myahudi, awe Mbudha, awe Muhindi na wengineo, wote wanatakikana waifuate dini ya Kiislamu. Na kule kote waliko katika dini, Allah tabaraka wa taala amesema huko kote ni katika watu waliojiingiza katika hasara. Dini ya Kiislamu ukiangalia vidhibiti vyake unaona inaharibiwa kabisa na kurratul qadami, na mpira wa miguu. Falihadha, na kwa mantiki hii utaona kuna adhararun wa mafasidun, kuna madhara mbalimbali yanapatikana kwenye mpira wa miguu na mafsada mabaya yanapatikana kwenye kurratul qadami wa zallatul alami. Miongoni mwa madhara yanayopatikana kwenye kurratul qadami wa zallatul alam, kwenye mpira wa miguu, na hasa leo hii tunaliona hili zallatul alami, mpira wa miguu umeletwa ilhaul ibadi amma aradahu Allah, amma aradahu minhum, amma aradahu Allah minhum. Ilhaul ibadi, mpira umeletwa kwa lengo la kuwapumbaza wanadamu, kuwapumbaza waja. Amma aradahu Allah minhum, kuna kwa yale ambayo Allah subhanahu amewataka wayafanye. Mpira huu ni pumbao, limeletwa kwa wanadamu ili watu waache kabisa, waachane na yale mambo ambayo Mola wao amewaumba kwayo wayatekeleze, katika al-awamiri wan-nawahi, katika maamrisho mbalimbali na makatazo. Ndugu yangu Muislamu, lau jicho lako litakuwa liko wazi vizuri sana, lau litakuwa jicho lako ni la uadilifu, litakuwa lina ukweli ndani yake, hautaweza kupingana na mimi kunako hii nukta ya kwanza ya mbinu na nukta ya kwanza ya mpira wa miguu umekuja kuwatoa watu kwenye malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sintotaka kukupa mifano mingi, lakini hili tu la kutosha la kwamba Mola wako subhanahu wa ta'ala anakuambia ndani ya Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wanadamu na majini hawakuumbwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu. Watu wa mpira wanatamani kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyal'abun, wanatamani waseme kwamba hatukuumbwa kwenye hii dunia isipokuwa tucheze. Angalieni hizi furuq, angalieni hizi timu za kanda, timu za maeneo, timu za wilaya, timu za mikoa, mpaka timu za nchi, mpaka timu za dola mbalimbali. Ziangalieni hizi timu namna ambavyo harakati zake zinazoendeshwa ndani yake, mtaona ndani yake pana pumbao la watu kupumbazwa kabisa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale ambayo Mola wao amewataka wayafanye sasa hivi yatakuwa hayana nafasi, kwa sababu tupo katika timu, tupo katika kambi, tumesafiri sisi kwenda masafa ya mbali kwa lengo la kufanya mazoezi na kucheza na timu fulani. Makatazo mbalimbali ya Mola wetu yanawekwa pembeni, maamrisho ya Mola wetu kadhaa yanawekwa pembeni. Hili ndilo lengo kubwa. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum. Mapenzi kwenye nyoyo, nyoyo zimekumbwa na mapenzi ya mipira. Hakuna mfano namna hiyo. Tarehe ya dunia hii haijawahi kuandika historia ya damu, haijawahi kuandika historia ya machungu kunako mapenzi ya nyoyo, kunako mipira. Tokea Allah umbe huu ulimwengu ila yaumi nasi hadha, hizi karne za mipira hizi zinaweza kuandikwa kwa damu au zikaandikwa kwa uchungu, namna ambavyo nyoyo zilitakiwa zifungamane na Mola wao. Leo hii nyoyo zimefungamana na mipira. Huzuni zinawapata watu kwa sababu ya mipira,
Kutengana watu kumepatikana kwa sababu ya mipira. Shughuli zinakufa kwa sababu ya mipira. Uhasama unapatikana kwa sababu ya mipira. Je, halikuwa hili lengo la makufari wamelifikia? Mpira katika moja ya madhara yake ni ilhaul ibadi amma aradahu Allahu minhum, ni kuwapombaza wanadamu kunako yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwa wao. Nyoyo hizi zimekufa, mapenzi yamehama baina ya watu kwa sababu ya mipira. Lakini pia katika madhara ya pili ni da'bul kufar. Mpira ndiyo tamaduni ya makufar, ni jambo ambalo wamelileta wao kwenye hizi jamii zetu au kwenye huu ulimwengu. Lakini sio hivyo tu, wakauwekea kanuni mbalimbali ili uitwe mpira uliokuwa salama. Ni lazima ufuate utaratibu wa namna hii. Kanuni hizi hazijaja kwenye nchi za Kiarabu, wala hazijaletwa na jopo la maulama fulani katika dini, wala hazijatazamwa kwenye kanuni miongoni mwa kanuni za kitabu cha Allah, bali ni wao ndio ambao wamezipanga. Kwa hiyo huu mpango unatoka kwao. Wao ndio wameuleta kwenye hii dunia na wakaupangia taratibu mbalimbali. Pakawepo na makombe ya mikoa, pakawepo na mashindano ya mikoa na nchi mbalimbali, mpaka yakafikia kuwa na zallatul alami, na hiki kikombe cha ulimwengu. Huu ni mpango wa kwao. Na Mola wetu tabaraka wa taala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa min alladhina utul kitaba min qablikum awliya, msiwafanye wale ambao wameifanya dini yao kuwa ni mchezo na upuuzi, mkawafanya kuwa ni vipenzi. Hawa hawatakiwi kufanywa mapenzi yoyote. Kitendo cha wewe kuunga mkono michezo mipira ya namna hii ni ishara ya wazi unakubaliana na kanuni hizi na unakubaliana na mipango yao. Lakini ibadallah, miongoni mwa madhara ya mipira pia ni dhayaul awqat. Hebu tazameni nyakati zinavyopotea. Wakati wako uliotakikana umsabihi Mola wako, wakati uliotakiwa ukae na mke wako ndani msarehe, mtafute kizazi au mfanye ibada mbalimbali, nyakati ulizotakikana ukae ukifanya dhikri ya kusoma kitabu cha Mola wako, kumhudumia na kutumia mbalimbali malezi ya watoto wako, nyakati hizo nubadiduha, tunazipoteza kwa sababu ya mipira. Kuanzia vijana, kuanzia mpaka watoto wadogo leo hii wamelewa na zallatul alam. Na leo hii unaiona mipira ya namna hii sasa hivi imekuwa ikichezwa nyakati za usiku, na watu wala hawajali hilo, wanaamka wanatazama mechi vyovyote itakavyokuwa, saa zozote zitakapokuwa. Dhayaul awqat. Ndugu zangu, mmoja katika waandishi wa kimagharibi alishawahi kuandika kwenye gazeti lake, akasema, inna silaha algharb asirri, hakika silaha ya kimagharibi, silaha ya siri sana, laysat fi dabbabat, silaha ya magharibi haipo kwenye vifaa vya kivita, vifaru, nyuklia, mabomu mbalimbali. Hiyo silaha ipo huko. Wa innama fil fadhaiyat, silaha ya siri unayotumia magharibi ni silaha ya vyombo vya habari na mitandao, na kuwalewesha watu haya mambo. Hizi nchi za Kiafrika hizi zilizojaa tharuat, zimejaa mali nyingi sana, zimejaa kila aina ya utajiri, lakini walevi wakubwa wa mipira ni Waafrika. Katika walevi walioolewa kisawasawa ni Waafrika. Lakini achilia mbali, katika watu walioipokea dini kwa kiasi kikubwa na kwa nguvu yote ni al-Afariqa, pia ni Waafrika. Wameipokea dini bila ya kumwona mtume wao sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuwa wao ni Waarabu au kadha,
lakini waliipenda dini yao kwa namna walivyofikishiwa. Lakini walipoletewa huu mchezo waliona ni bora kabisa, mpaka imefikia kiasi cha kwamba ibadallah, unasun yajhaluna awamira salawati wazakawati wasiyami walhajj. Watu hawajui mpaka maamrisho ya swala, watu hawajui maamrisho ya saumu, hawajui mambo yanayofungamana na akida zao kuhusu Mola wao, hawana maarifa ya kiasi kikubwa chochote. Lakini wana maarifa makubwa sana kunako kaasul alam, kombe la dunia na wachezaji wake. Wanauelewa wa timu mpaka unashangaa. Anajua chakula mchezaji fulani, pesa anazolipwa, ufuatiliaji wake wa vipindi vya habari vya michezo. Yuko radhi akanunue headphone atembee nayo kutoka hapa mpaka kule kwa lengo la kusikiliza michezo tu ya fulani. BBC unazungumzia habari ya michezo, sijui Clouds FM kipindi cha michezo, majadiliano ya michezo, sijui nini vya michezo. Yuko radhi amalize bando lake, yuko radhi amalize muda wake, yuko radhi aache kazi zake kwa sababu ya kupoteza masaa hayo yote kwa ajili ya kusikiliza michezo hiyo. Ndo huyo anasema silaha ya magharibi ya siri haipo kwenye kununua vifaa vya makombora, ni kuwaharibu watu kwenye fadhaiyat, ni kuwaharibu watu kwenye matelevisheni, kuwaharibu watu kwenye mitandao ya kijamii. Na wallahi wameweza. Tukisema tupigiane humu sensa ya haraka haraka, unaweza ukakuta kuna watu wamekesha jana kwa ajili ya mechi ya juzi na ya jana, wamelala usiku nasubiria mechi walale waitazame. Dayaul awqat. Ndugu zangu, alam ta'lamu, hivi hamjui kwamba Mola wenu qasama bil asr wa qasama bid duha wa qasama bin nahar? Hamtambui Mola wenu ameyapia kuna muda wa alasiri, ameyapia kuna muda wa adhuha, muda wa asubuhi, muda wa mchana, muda wa usiku, kuonyesha qimmatun alia, kiwango cha juu sana cha kuchunga wakati wako. Hayatuka hiya umruk, uhai wako ndio umri wako. Zile thawani, dakika zile, sekunde zile, wa daqaiqun, na zile dakika unazozimaliza zile, ule ndio uhai wako na ndio umri wako. Likimalizika hili zallatul alam, kwa miezi yake, kwa masiku yake, umeshapunguza sehemu katika maisha yako, na huo umri haurudi tena. Utakuja kumwambia rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Hilo ni neno ambalo haliwezi kurudi tena. Ushaambiwa kufa na umekufa, urudi tena duniani. Unaweza ukafikia kipindi ukatamani urejee. Ibadallah, haya ni katika madhara yanaonyesha ya kwamba mpira umetoka kwenye mazingira ya kiwiliwili, mazoezi ya kiwiliwili, na kwenda kuwa harbun lil adyan. Mpira umekwenda kuwa ni vita kwenye dini za watu. Mpira una harbun lil adyan, unaharibu dini za watu, kanuni za dini za watu unaharibu. Lakini pia ibadallah, katika adharar, madhara mengine mipira ni ikhtilati hii, mchanganyiko wa wanaume na wanawake, atakashuf al-auri, kufunua mapaja kuwa watu wako uchi. Si tatizo leo hii mwanaume akapanisha pensi mpaka juu hapa, vijana wa leo wakaona ili uweze kupendeza na utembee umevaa kapensi, umevaa visoksi fulani na vindara vimekaa mbele havitoki, nyuma havikufai. Ndo ujana wa sasa. Vijana wameona leo hii wajifunue wanawake, wajionyeshe masehemu yao ya wazi, ya kwenye matumbo, ya kwenye vitovu. Yote haya tunayaona kwenye michezo ya dunia leo hii. Bali mipirani, mchanganyiko wa wanaume na wanawake leo hii ni dhahirun shahirun, uko wazi kabisa. Wanawake waliokuwa ndani miaka ya 90 wakajisitiri ndani, na miaka hiyo ya wasee wetu natuambia miaka ya 70 na miaka ya 60 na miaka ya 50, mwanamke kwenda uwanjani tu ni jambo la ajabu. Binti kwenda kuwa mshabiki wa mpira na kusherehekea ilikuwa ni jambo la ajabu. Lakini kwa sababu malengo ya mpira sio malengo ya dini, malengo ya mpira ni kuharibu mifumo ya dini. Leo wanawake wanaingia, leo wanawake wanavaa jezi mbalimbali, ni washabiki wa Simba, wa Yanga, wa nani, washabiki wa manchi ya Ulaya.
na wanazungumza mpaka kwenye vyombo vya habari kuonyesha ya kwamba jambo limewakolea, wamelewa kisawasawa. Mpira huwaambii atakashufu al-auri, kufunuka kwetu ukote huko kwa watu kuwa wazi, wanawake wanaume, mudhaharati mbalimbali kuna kumwambia mipira. Lakini pia ndugu zangu, katika madhara ya mpira ni al-qimar, kamari inachezwa, betting inachezwa sana. Na Mola wako subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuh. Kamari ni katika uchafu wa shaitan, jiepusheni nao. Iwe kamari inaitwa kamari, iwe kamari inaitwa kwa jina lingine la beti, sio betting na vingine vyote. Mola wako subhanahu wa ta'ala ameharamisha kabisa kamari. Lakini pia ndugu zangu, al-israfu fil amwal, kwenye madhara mengine ya mpira ni israfu kwenye mali. Mali zinatumika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia miongoni mwa adharar, madhara mengine na mafsada ya mpira ni ta'tilu aqidati almuslimin, aqidatu alwala walbara, ni kuharibiwa itikadi ya Waislamu inayoitwa alwala walbara, kumpenda mtu kwa ajili ya Allah na kumchukia mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Timu hizi zinazochezwa duniani leo hii, unaona ndani ya timu moja kuna Waislamu na makufar, tena utawakuta ni marafiki wa ndani, wanakumbatiana kati yao, na dunia ilivyotengeneza kwamba si tatizo kumkumbatia mwenzako na kumsalimia mwenzako, sio tatizo. Lakini Mola wetu subhanahu wa ta'ala ametuambia kuna kwa Ibrahim, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima والذين آمنوا معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء حتى تؤمنوا بالله وحده. Tumeshatangaza umbali, sisi na nyinyi ni maadui. Kad badatil baghdha'u, tayari uadui na chuki umeshadhihiri. Sisi tuko mbali na wao, makufari, manasara, wote hao Qur'ani imesema kuwa na umbali. Hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mtakapomwamini Allah peke yake mmoja. Hawa si ndio watu wanaosema thalithu thalatha? Hawa si ndio watu wanaosema mtatu, kwa Mola ni mtatu? Hawa si ndio wanaosema Isa mwana wa Maryam ni Mola? Hawa si ndio watu wanaosema Isa ni mtoto wa Allah? Hawa si ndio wanaosema kwamba Allah amekuja duniani na akaingia akajivaa kwenye vazi la binadamu akachanganyikana na binadamu akaishi? Si ndio hawa? Je, hawa si ndio ambao wanasema qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din? Haya maneno mbona unayasoma mara kwa mara? Mbona kwenye timu yako ya mtaani, ya wilayani, mnasafiri mnakaa chumba kimoja, amekuwa ni besti wako wa kuvaa na kuvua, siri zako unampa yeye, yanayokuhusu wewe unampa yeye? Si ndio madhara ya mpira haya? Yamevunja kanuni hii ya alwala walbara, bali yamevunja alwala walbara mpaka kiasi cha kwamba kuna watu ukimzungumza mchezaji mmoja mbele yao anaweza kukunasa kofi akakupiga kwa namna anavyomchukia, anataka umsemee fulani ambaye yeye anampenda. Lakini hatuoni kwenye status za watu, kwenye mitandao ya kijamii ya watu. Leo kamposti huyu, leo kaposti Portugal, leo kaposti sijui watu gani, kawaposti Brazili, mara kaandika leo hii atakufa mtu. Si ndio haya maneno ya watu leo hii? Alwala walbara iko wapi, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifundisha Makka wal Madina miaka 23? Tayari uadui baina yetu na wao umeshadhihiri. Tazameni hii mipira ya leo hii humu mwetu Tanzania tu, tazameni hizi timu za maeneo, namna watu wamefanywa mpira kama vile ibada. Wamekuwa na magrupu yao ya WhatsApp, wanaambiana ya kwao. Pamekuwa na taawuni baina ya watu kusaidiana, anayeumwa wanamfuata kwao wanamsaidia, awe Joni awe Musa, watamtolea mpaka michango ya hospitalini.
watafunga safari mpaka kwenye msiba wake. Kama amefariki watakwenda kumzika. Si ndio hili jamani, alwala wal bara? Msingi umevunjwa huu. Wapi na wapi muislamu kwenda kuzika kwenye mazishi ya makufaru? Wapi na wapi? Mpira umetufikisha huku kwenye adharar. Ndugu zangu, nimalizie niseme kitu kimoja cha mwisho ambacho nitambehi. Madhara ni mengi sana. Miongoni mwa madhara hayo ni jambo la kuacha swala. Swala inaachwa leo hii. Watu hawana muda na ibada ya swala kwa sababu ya mipira. Wanakosa mpaka swala za jamaa kwa sababu ya mipira. Lakini pia mpira unaleta al-baghdha wa shahna. Madhara mengine, mpira unaleta chuki na ugomvi na tabia mbaya kwenye nyoyo, kuchukiana. Watu wanapeana mpaka talaka kwa sababu ya mipira. Wanatengana kwa sababu ya mipira. Uadui unatangazwa wazi wazi. Timu yetu ikae huku, tunaoshabikia hawa tukae huku, na nyinyi ambao hamshabiki sisi mkae huku. Na uadui ni wa hali ya juu sana, ibadallah. Tambihi yangu ya mwisho kumalizia hotuba yangu. Hii tambihi inamuhusu kila mwenye akili. Kila aliyekuwa mwerevu, mwenye uwezo wa kutafakari vizuri, inamuhusu hii tambihi. Dola kubwa duniani ni 3 ambazo zimechukua hatamu kwa sasa hivi. Zamani zilikuwa tofauti. Zamani zilikuwepo zingine na sasa hivi kuna zingine pia zipo kubwa. Dola ya Kimarekani ndio ya kwanza. Dola ya pili ni Rusia. Dola ya 3 ni Sin wa China. Zamani walikuwepo Uingereza na mpaka sasa hivi wapo, lakini hawana nguvu ya namna hiyo. Walikuwepo pia zamani Wajerumani na walikuwa na nguvu, lakini sasa hivi wanayo, lakini sio kama namna hiyo. Niyazungumze haya matatu tu peke yake, haya matatu tu: Marekani, Mrusi na Mchina. Na kuulizeni billahi alaikum, kwa nafsi zenu na ufuatiliaji wenu, umeshawahi kuona haya madola yanashabikia sana mipira, kutoa vipaji vikubwa vikubwa ambavyo vitaenea duniani kama vile wakina Ronaldo hao, wakina Messi na wengineo? Mtafutieni Marekani, Mrusi wala Mchina. Mtafutieni jina la mchezaji mmoja maarufu sana China ambaye dunia inamlipa pesa kweli kweli, anatajwa kwamba huyu ndiye kiongozi mkubwa wa mpira, anajua mpira kizawazawa. Rusia yuko wapi mchezaji huyo maarufu mkubwa sana? Ni vijuhudi vidogo vidogo sana vinafanywa, sio vijuhudi vile venyewe, ni juhudi ndogo ndogo tu za kusapoti mpira. Ataarifuna limadha? Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu haya madola matatu nguvu yao ni kuutawala ulimwengu, sio kuustarehesha. Wanahitaji mali, wanahitaji kutawala watu. Hawana muda na mapumbao haya, vinakuwepo kama vile kusukuma gurudumu. Marekani na mali anazozitoa duniani, mapambano yanayoelekeza Palestina, mapambano yanayopelekea Irani na wengineo huko, mali anazozitengeneza kwenye manyuklia, anashinda kumtengeneza mchezaji mmoja mwenye kulipwa zaidi ya hao waliopo duniani leo hii. Mrusia aliyeweza kumiliki network ya duniani, mwenye uwezo wa ujasusi wa hali ya juu sana, anashindwa kutengeneza vijana maarufu duniani waliokuwa mahiri na wenye kulipwa mali nyingi sana. Ikiwa mpira ni kizani zao, ni kizalisha mali, mbona hawa hawaingilii? Mbona hatuwaoni chochote? Marekani wapi? Na aina Marekani, wako wapi Marekani kwenye mpira wa miguu? Wapo lakini hawana nguvu. Mchina yuko wapi kwenye mpira? Mchina yuko wapi? Mchina kwenye mpira wapo, lakini hakuna nguvu. Si targeti yao. Targeti yao huo mpira tunauleta kwenu nyinyi ili tuwapumbaze, tuweze kuchukua vilivyomo kwenu na tuweze kuwaharibia mifumo yenu ya dini. Mrusi na dini yake, na anaiendesha dini, anaiendesha nchi yake kwa dini yake, na Mchina naye ana mila zake na dini zake, anaiendesha nchi yake kwa dini zake, na Marekani naye pia ana propaganda zake za kueneza dini kwenye hii dunia.
wao hawana muda kabisa na hayo mambo, wakiyafanya wanayafanya kwa sura dhaifu. Kalitafakari hili, halafu utaona hayo mapenzi unayoyafanya, mapenzi ulionayo ya mipira yanamsaidia nani katika umma huu? Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'id lid-din majduhu, Allahumma a'id lid-din 'izzuhu, Allahumma a'id lid-din majduhu, Allahumma a'id lid-din 'izzuhu. Wa sallallahu ala nabiyyina محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.